Allez, voilà, ma ça que Dieu. Bonjour, ça. Ina matako ndio charazwi. Wale ambao jamaa wanaenda naye kila mara kwa mara na kupenya na kuingia kwa zina zetu na kuiba pesa yetu. Unaona ameiba pesa yetu sasa? Sasa ile wanaingia nimembamba kama sidani. Lakini baada ya mwaka mmoja miaka mbili nimefura kama kupe. Kama nimeshafinja damu ya ng'ombe. Sasa kama hiyo kupe. Hizo menya zote nitaziba. Unaona jamaa amebeba pesa na kunia. Anakuja naye. Nasema wao mnataka kufanya harambee kwa kundi ya vijana. Nataka kufanya harambee kwa kundi ya kina mama. Kwa kanisa. Nabeba hii magunia. Nataka kufanya harambee kwa kununua basi kwa shule. Nimenunua basi kwa shule. Ameingia kanisani. Sasa yeye anasema oh Mathayo sura hii. Oh Mariko. Na Wakorintho. Sasa yeye ni Mkristo zaidi. Naona kwamba askofu ana gari. Ana kazi mingi zaidi. Umeleta gari kwa askofu. Unajua hiyo? Kila mwezi anatumia shilingi milioni 100,000. Yaani milioni 100. Mshahara yake ni milioni 2. Yeye azeni amepata wapi? Hata Safaricom. Safaricom bani iko na pesa mingi zaidi. Hawezi kufanya rambe vile jamaa wanafanya. Hiyo ni mali yenu yeye ameiba. Sasa kikuja hapa aseme kwamba anataka kuona vijana Abu Dalang. Usikatae endeni. Hiyo kitoa pesa hiyo chukueni. Lakini hapana sema asante. Sema asante sana yule lana.